utaona matokeo makubwa sana ya kimaisha. Tuende kwenye kitabu sasa cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 19 na kuendelea. Basi tusome pamoja. Basi bwana zake walipoona ya kuwa matumaini ya faida yao limepotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makazi, wakasema, watu hao wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makazi, wakawavua nguo zao kwa nguvu. Wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakawaamuru walinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa akimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kula nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, na alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuata upanga akataka kujiua, akizani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu, akisema, usijizuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani, akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje, akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Mstari wa 30. Kisha akawaleta nje, akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, muamini Bwana Yesu, na utaokoka pamoja na nyumba yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naomba useme nasi jioni ya leo, tuhudumie. Mimi siwezi kusema jinsi pasavyo, ila Roho wako ndio anaweza akasema, na maelfu ya watu wanaonisikiliza kwa njia ya mtandao na wanaoniangalia live. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru na kuamini. Amen. Mpendo msikilizaji, tumesoma kwa kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ile sura ya 16 kuanzia mstari wa 19 mpaka wa 31. Andiko linasema, katika pitapita zao watumishi wa Mungu Paulo na Sila, maana walikuwa wameteuliwa kwa kazi moja ya kuhubiri au kuitangaza habari njema ya wokovu. Sasa andiko linasema ya kwamba wakapita wakaelekea nchi fulani huko Yerusalemu. Wakafika wakafika kijiji fulani hivi, walikuwa wanapita wakateka, sababu walikuwa ni mitume wapandaji wa makanisa. Sasa walipokuwa wameweka kambi, walikuwa wanatoka sehemu walipokuwa naishi na kwenda sehemu kuomba. Sasa maandiko yanasema katikati ya ile njia waliokuwa wanapita, mfanyakazi mmoja alikuwa ametoroka kwenye vijiji vyao na kuajiriwa. Ni kimfano mtu atoke Sengerema kule, aletwe Mwanza, aje afanye kazi ya ndani. Kumbe cha ajabu, wale watu walikuwa wanamtumikisha kinyume na jinsi ambavyo wamemtoa nyumbani kwao. Huyu binti wa watu wamemleta kwenye nyumba zao, wanamtumikisha kwa vitu visivyofaa. Yaani wao wamemgeuza huyu binti ili kuwaingizia faida wao. Sasa cha ajabu kilichokuja kutokea,
Kwenye kitabu cha ukianzia 16 utaipata habari vizuri. Kitabu cha Matendo 17 mstari wa 17 na kuendelea. Ila mimi nimekuanzia mstari wa 19 kufupisha mambo maana na muda mfupi hapa. Andiko linasema ya kwamba walipokuwa wanapita Paulo na Sila wakielekea sehemu ya kusali au ya maombi, huyu binti alikuwa anapita mara kwa mara, anatoka kwenye ile nyumba ya wale bwana zao waliokuwa wamemwajiri. Wanapaza sauti zao, wanasema hakika hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Mara kwa mara watumishi wa Mungu wa kina Paulo na Sila wakagundua hila, matatizo, mapepo aliyobebeshwa huyu binti wa watu ndani ya mwili wake. Kila wakati wakipita, hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Sikiza nikwambie, kwa urokole wa sasa hivi ile wangefikiri labda ni sifa. Sababu najua sasa hivi wamekuwa kuna watumishi wengi hapa duniani. Akitoa pepo moja tu anaanza kusema mimi, anaanza kujiita mimi ni mtume, mwinjilisti, mimi ni nani, mimi ni mtumishi mkubwa, nabii, anatafuta na mkoba. Lakini watumishi wa Mungu wa kina Paulo walitambua ndani ya yule dada, yule binti, kuna pepo anamtesa. Paulo akapita mara ya kwanza, akapita mara ya pili, ni vile vile. Andiko linasema wakina Paulo akapaza sauti yake, akasema na kuamuru, wewe pepo toka ndani yake. Maandiko anasema yule binti akawa amefunguliwa. Alipofunguliwa, hawa mabinti hawa mabwana zake, maana yake mabosi wake, wakajua tumaini. Maandiko anasema tumaini la faida yao likapotea. Lilipopotea tumaini la faida yao, wakajua kwamba zile faida tulizokuwa tunazipata kupitia huyu binti sasa hivi hatutazipata tena. Na mimi nakutangazia kwa jina la Yesu, kupitia uwepo wa Bwana kuwa ndani ya maisha yako, kuwa ndani ya mwili wako, kuwa ndani ya afya yako, kuna wachawi watapata hasara, kuna washirikina watapata hasara. Na mimi nasema kwa jina la Yesu, ukimpokea Yesu leo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kuna mipango ya kuzimu itaharibika. Labda wamejipanga, wamekuwekea mambo mabaya ili kuharibu future ya maisha yako, ili kuharibu maisha yako, ili kuharibu hatima yako, ili kuharibu kesho yako. Na mimi nasema kwa jina la Yesu, lazima mipango yao iharibike. Lazima matatizo yao lazima mipango yao ya faida yao iharibike ili wao upate faida. Kuna mambo mazuri yatokee kwenye maisha, maana kuna watu wanakutumia kinyume na wewe. Andiko linasema akina Paulo wakamkemea yule pepo, akawa ametoka. Kwa jina la Yesu akawa ametoka. Alipotoka jamaa akakasirika, wakawakamata. Maandiko anasema wakawatembeza mji mzima. Maandiko anasema wakawavua nguo zote. Kwa viongozi wa serikali kipindi kile, wakawa wamewashtaki kwa nguvu. Walipowapeleka bila kuuliza kwamba nini na nini, wakawachukua kama wamewatupa gerezani. Maandiko anasema wakawakabidhi kwa walinzi wa gereza, maana yake ni maaskari wakuu wa gereza, wakawa wakabidhi mle. Maandiko anasema akawatupa gerezani. Wakina Paulo na Sila walipowatupa gerezani, ndani ya mioyo zao hawakuanza kuwaza matatizo. Ndani ya moyo wao walianza kumfikiria Yesu. Ndani ya mioyo zao hawakutafakari familia. Ndani ya mioyo zao walijua Yesu atawakomboa. Ingekuwa ni leo hii kama hapa Tanzania, wangeanza kutafuta zamana na pesa, zamana ya sijui kuanza kuonga hela na kuwatoa. Lakini maandiko anasema ule usiku wa manane wakiwa gerezani, na mimi naongelea hapa uwepo wa Bwana kwenye maisha. Uwepo wa Bwana kwenye maisha yako ukiingia, milango yote inafunguka, matatizo yote yanafunguka, matatizo yote yanaondoka. Haleluya! Naomba unisikize mtumishi wa Mungu, unanisikiliza mtandaoni. Uwepo wa Bwana kwenye maisha yako, nguvu za Mungu zikiingia kwenye maisha yako, matatizo yote yataondoka, vifungo vyote vikafunguka. Maandiko anasema vifungo vya wengi vikaregezwa, wakaanza kumsifu Bwana. Mure gerezani wamefunga minyororo, ule mlango wa gereza wamefunga, akafunga na minyororo na makufuri makubwa. Maandiko anasema ule usiku wa manane wakasema Paulo na Sila, acha tumsifu Bwana, acha tumuimbie Bwana, acha tusifu jina la Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na ndio maana
kuta za Yeriko zilivunjika kwa sababu ya kumsifu Bwana. Na mimi najua umefungwa kwa namna mbalimbali. Najua umefungwa kwenye magonjwa. Najua umefungwa kwenye magereza ya matatizo. Najua wewe umefungwa kwenye magereza ya kukataliwa. Najua wewe umefungwa kwenye magereza ya kugeuzwa kama mkate. Najua wewe umefungwa kwenye magereza ya umaskini. Najua wewe umefungwa kwenye magereza ya miungu. Najua umefungwa kwenye magereza ya kuzimu, na ndio maana uongei, na ndio maana una sauti. Kila jambo ni ndio. Umefungwa, mambo yako hayaendi, unakuwa umefungwa. Mpokee Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Utashangaa vifungo vimeregezwa, utashangaa misingi inatikisika, utashangaa vifungo vinafunguliwa, utashangaa milango ya magereza inafunguka. Na ndio maana imeandikwa, nitakupa, utapewa funguo, na hizo funguo zitafungua popote pale. Wewe ndio utakuwa na mamlaka ya kufunga, wewe ndio utakuwa na mamlaka ya kufungua. Ukimpokea Yesu akaingia ndani ya maisha yako, na uwepo wa Bwana ukatembea kwenye maisha yako, mpendwa, kuna siku utakuja ununulie na soda, kwa sababu nakupa ufunguo wa maisha yako. Na ufunguo zaidi wa uwepo wa Bwana kwenye maisha yako ni Yesu Kristo. Sasa wewe mwenyewe unaweza ukatafakari uwepo wako kwenye maisha yako. Aliyoketi kwenye maisha yako ni wakina nani? Imeketi mizimu, wameketi wachawi, wameketi washirikina, imeketi miungu, au imeketi nini? Lakini wakina Paulo na Sila ulikuwa umeketi uwepo wa Bwana kwenye maisha yao. Na ndio maana walipoanza kumsifu Bwana wakaanza kurukaruka, matokeo wakaanza kutokea, vifungo vingi vikaanza kufunguliwa. Maandiko anasema walikuwa wamekaa na washangaa, walikuwa wamekaa na watafakari, wanawaona ni kama vile wamechanganyikiwa. Kumbe Bwana hatujachanganyikiwa. Wamechanganyikiwa kwa sababu ya jina la Bwana. Ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini wa ndani unazidi kufanywa imara. Naweza tukaonekana ni kama vichaa kwenye macho ya watu wengine, lakini mbele za Mungu sisi ni watu wa thamani sana. Wakaanza kusifu Mungu, wakaanza kulichukuza jina la Bwana. Uwepo wa Bwana ukashuka katikati ya gereza, uwepo wa Bwana ukashuka. Maandiko anasema misingi ikatikisika, misingi ikatikisika. Ukitaka kujua gereza la ajabu, nenda Butimba tu kajione. Butimba pale gereza lilivyo la ajabu. Ukuta wenyewe ni mrefu vibaya sana, misingi yenyewe ni imara tokea enzi za kina Nyerere. Lile gereza limejengwa, lakini bado mpaka leo halijameguka. Sasa na ndivyo gereza lilivyokuwa kipindi kile. Lakini uwepo wa Bwana uliposhuka kwenye gereza, si nikwambie nini mpendwa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko anasema misingi ikatikisika. Ilipotikisika misingi, milango ikafunguka, kuta zikaanguka, kila kuta zote walizokuzungushia. Na mimi nasema kwa jina la Yesu, acha kuta zianguke, acha milango ifunguke, acha kamba alizokufunga, minyororo zote za kuzimu alizokufungia, kupitia uwepo wa Bwana huu, acha Bwana kufungue kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Andiko linasema misingi katikisika, milango ya magereza ikafunguka. Cha ajabu sasa, ilifunguka milango, mlinzi ajui kitu chochote kile, alikuwa amesinzia, amepigwa na butwa. Na mimi sikiza nikwambie, walinzi wote wa ajabu kwenye maisha yako, waliowekwa ili kufunga maisha yako, waliowekwa ili kukulinda kwenye maisha yako, mimi nasema Yesu awachanganye maadui zako, awachanganye watesi wako. Kupitia kipindi hiki unachonisikiliza, Yesu awachanganye watesi wako, waliowekwa kulinda maisha yako usisogee, waliowekwa kukudhoofisha afya yako, waliowekwa kuyafunga maisha yako, waliowekwa kufunga akili yako, waliowekwa kufunga ufahamu wako. Mimi nasema kwa jina la Yesu, kupitia uwepo wa Bwana kwenye maisha yako, madirisha ya kuzimu yakaanguke, milango ya kuzimu ikaanguke, milango ya kipepo ikaanguke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maandiko anasema
Walipomaliza kumsifu Bwana, milango ikafunguka. Wakasema tukimbii, tunasimama hapa hapa, tunataka watu walioko hapa, yule mlinzi wa gereza akaokoke. Na ndio maana andiko linasema akaja yule mlinzi wa gereza. Akaja yule mlinzi wa gereza, anaona gereza liko wazi, akatafuta upanga, anataka kujizuru. Akachungulia, akaona Paulo na Sila wakiwa bado wapo, hajaenda popote, anataka kujizuru pale. Yawezekana wamekimbia wafungwa. Wakamwambia, hapana, usijizuru, tunachotaka ni umgeukie Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Na mimi nataka nikwambie, wowote wale waliofunga maisha yako, wowote wale waliokamata maisha yako, watakuja siku moja na kusujudia. Na ndio maana mwimbaji mmoja anasema, wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Na mimi nasema kwa jina la Yesu, kupitia kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, waliokufunga siku moja watasema, sisi ndio tulihusika. Yesu atawafunua watesi wako. Hemu mpokee Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ukaribishe uwepo wa Bwana kwenye maisha yako, na maagiza yote yaondoke, na maroho yote mabaya yaondoke, kwa sababu uwepo wa Bwana ukishaingia kwenye maisha yako, anasema kwamba mabaya yote unayoyaona hautaweza kuyaona tena. Haleluya! Yesu ni wa ajabu. Yesu akishuka kwenye maisha yako, Yesu akija kwenye maisha yako, Yesu akishuka kwenye maisha yako, nikuelezeje habari za Yesu? Nikuelezeje kusudi nielewe? Maandiko yanasema milango ikafunguka, minyororo ikakatika kwa nguvu za Mungu aliye hai. Umlinganishe na nini huyu Mungu mwenye nguvu? Umlinganishe na nini huyu Mungu wa mbinguni? Umlinganishe na nini huyu Jehova aliyewaokoa watu kwenye moto, kwenye matanuru ya moto? Andiko linaendelea kuelezea, yule mfungwa akaja. Yule mfungwa akaja, anataka kujizuru. Baadaye sasa wakamtuliza, wakamwambia, usijizuru, hatujakimbia. Na wafungwa wote hawajakimbia. Tumewambia watulie tu mahali hapa, msione nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ziko kwenye maisha yako, mizimu haitakuwa na kazi. Nguvu za Mungu ziko kwenye maisha yako, marango ya kuzimu hatakuwa na kazi. Nguvu za Mungu ziko kwenye maisha yako, majini hatakuwa na uwezo. Yule mlinzi akataka kujizuru, wakina Paulo na Sila wakamwambia, usijizuru. Na mimi nasema kwa jina la Yesu, kuna changamoto zozote ambazo umepitia kwenye maisha yako, unatamani ni heri ufe, ni heri ufe. Mimi nasema usife. Bado lipo tumaini lako, ni Yesu mwana wa Mungu. Na ndio maana nasema Yesu ni mshauri wa ajabu kwenye maisha. Hakuna mshauri mwingine zaidi ya Yesu. Hakuna mshauri mwingine ambaye anaweza akaingia ndani yako akakushauri mawazo mazuri zaidi ya Yesu. Haleluya. Andiko linasema hivi. Andiko linasema hivi. Yule mlinzi akataka kujizuru. Wakina Paulo na Sila wakamwambia, usijizuru. Akawauliza mstari wa 30. Je, bwana zangu, nifanye nini nipate kuokoka? Na wewe unaweza ikawa ni swali lako jioni ya leo. Mtumishi wa Mungu, mhubiri wa injili, injili kweli nimeisikia, kuna changamoto mbalimbali napitia, nifanye nini nipate kuokoka? Na matatizo haya ninayopitia, nifanye nini nipate kuokoka na changamoto hizi ninazopitia? Na mimi nakushauri kwa jina la Yesu, mpokee Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Changamoto hizo zitaondoka, uwepo wa Bwana utakaa kwenye maisha yako, na misiba yote itaondoka kwenye maisha yako. Na ndio maana Biblia inasema usiwe na msiba wako tena. Na ndio maana Biblia inasema alikuja na kutafuta na kuokoa kilichopotea. Wewe unajua ulipopotelea, wewe unajua ulipofungwa, wewe unajua changamoto ulizonazo, wewe unajua mateso unayoyapitia. Yesu Kristo atakutoa kwenye mateso. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mfungwa, yule mlinzi wa gereza, yeye alikuwa analinda na bunduki, yeye alikuwa analinda na rungu, yeye alikuwa analinda kama askari analipo mshahara. Lakini watumishi wa Mungu akina Paulo na Sila
waliokuwa ni wafungwa anauliza afanye nini apate kuokoka. Na wewe inaweza ikawa ni swali lako kwenye changamoto zozote unaweza kuwa unazipitia, kwamba nifanye nini uweze kutoka. Na ndio maana watu kupitia swala hilo wameenda kwa waganga wa kienyeji, wameenda kwenye mizimu, wameenda kwa wachawi, wameenda kwenye ushirikina, wameenda kwenye matambiko, kwa sababu wamekosa suluhisho kwenye maisha yako. Suluhisho lako ni Yesu Kristo. Suluhisho lako ni mfalme wa wafalme. Suluhisho lako ni Jehova. Na ndio maana nasema msijisumbue kwa jambo lolote. Kila jambo mpelekee Yesu Kristo. Kila jambo mpokee Yesu, mpelekee Yesu Kristo. Yesu ataichukua huzuni yako. Yesu atachukua changamoto yako. Yesu atachukua matatizo yako. Karibisha uwepo wa Bwana kwenye maisha yako. Nasema uwepo wa Bwana kwenye maisha yako, kazi yote inakwisha. Kazi yote inakwisha. Huyu mlinzi wa gereza anasema nifanye nini nipate kuokoka? Jibu la kina Paulo na Sila. Na mimi ndio jibu langu. Tutoka sasa kwa kina Paulo na Sila, tuje kwenye maisha yetu ya halisia. Wewe najua una changamoto. Wewe najua una shida nyingi. Wewe najua una vifungo vya kutosha. Wewe najua una magonjwa ya kutosha. Wewe unajua wachawi wanakusumbua. Wewe unajua familia yako haiko sawa. Wewe unajua ndoa yako haiko sawa. Wewe unajua umekataliwa vya kutosha. Wewe unajua uchumi wako unaharibika. Wewe unajua ndugu zako wamekukataa. Wewe unajua majirani zako hawakusemi vizuri. Wewe unajua una fitina nyingi za kutosha. Lakini yupo Yesu mwana wa Mungu. Na kushauri na uungana na wakina Paulo na Sila kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 31 anasema ya kwamba muamini Bwana na wewe utaokoka na nyumba yako. Najua kuna nyumba inapitia mateso. Najua kuna familia inapitia mateso. Najua kuna mama anapitia shida. Najua kuna baba anapitia shida. Najua kuna mtoto anapitia shida. Hebu mpokee Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Na wewe utaokoka na nyumba yako. Na wewe utaokoka na watoto wako. Na wewe utaokoka na familia yako. Na wewe utaokoka na biashara yako. Na wewe utaokoka na afya yako. Na wewe utaokoka na njia yako. Haleluya. Wakina Paulo na Sila wanamwambia muamini Yesu na wewe utaokoka na familia yako. Na wewe utaokoka na familia yako. Walifikiri Paulo na Sila wamemfunga, lakini kumbe alikuwa amepeleka wokovu kwenye gereza. Na mimi nasema watafikiria kwamba amekufunga, kumbe wao wenyewe ndio utawageuza, watamgeukia Mungu kupitia wewe. Uwe ni mfano kwenye maisha yao. Siku moja waseme Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kupitia wewe waliyekufunga. Na mimi nataka niombe na wewe. Jioni hii ya leo utampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako popote pale ulipo. Utakuwa unarudia sala hii. Yesu aingie ndani ya maisha yako na tukaribishe uwepo wa Bwana. Utashangaa matatizo yameanza kutoweka kidogo kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuombe. Utarudia sala hii. Umpokee Yesu. Yule mfungwa kwenye mstari wa 31 akauliza, Bwana zangu, nifanye nini nipate kuokoka? Jibu la kina Paulo na Sila mstari wa 31 anasema hivi, muamini Bwana Yesu utaokoka wewe na nyumba yako. Tafasiri yake ni nini? Utaokoka na familia yako. Utaokoka na watoto wako. Utaokoka na ndoa yako. Utaokoka na uchumi wako. Utaokoka na safari yako ya wokovu itanoga. Haleluya. Najua kuna matatizo ambayo unakutana nayo. Najua kuna changamoto ambayo unakutana nayo. Imekuwa ni msiba kwenye familia. Imekuwa ni matatizo kwenye familia. Imekuwa ni kama mzigo kwenye familia. Unawaza mpaka unataka kukimbie. Unawaza mpaka unataka uondoke. Unawaza mpaka unataka ukae tu bila kujihusisha hapo, bila kufanya kazi kwa sababu ya changamoto unazozipitia. Mimi nakushauri okoka, umfanye Bwana kuwa Mwokozi wa maisha yako na Yesu atakubadilisha kabisa. Haleluya. Twende sasa, rudia sala hii. Sema hivi, Bwana Yesu. Yesu, naomba uingie ndani ya maisha yangu, ndani ya moyo wangu. Yesu, naomba unipokee, nifanye kuwa mtoto wako. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu
kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, naomba uje sasa ndani ya maisha yangu. Naomba ukae sasa ndani ya moyo wangu. Naomba ukae sasa ndani ya maisha yangu. Naomba ukae sasa ndani ya afya yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, uliye Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Baba, nakushukuru na kukuamini. Amen. Kwa maombi machache utakuwa umeokoka. Sasa tunataka tukaombe. Nataka tukaombe. Naweza ukafumba macho tukaomba. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Kila nguvu zozote za kuzimu, namuombea kijana huyu, namuombea binti huyu, namuombea mama huyu, namuombea mzee huyu, namuombea bibi huyu anayepitia changamoto mbalimbali. Katika jina la Yesu, nasema kinyume na kila maroho, kila mateso yote ya kuzimu yanayomchanganya binti huyu, yanayomchanganya kijana huyu, yanayomchanganya mtoto huyu, yanayomchanganya mzee huyu, yanayomchanganya mama huyu. Katika jina la Yesu, naziamuru zote pepo, toka achilia maisha ya mama huyo, toka achilia maisha ya binti huyo, toka achilia maisha ya kijana huyo, toka achilia na nyumba yake, toka achilia na watoto wake, toka achilia na kazi zake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, nasoma kinyume na kila roho. Katika jina la Yesu, achilia maisha yake, achilia na afya yake, achilia na kazi zake, achilia na njia zake, achilia na mipango zake, achilia na maisha yake, achilia na njia zake, achilia na maisha yake. Katika jina la Yesu, ninakuamuru kila pepo, ninaamuru kila marango ya kuzimu, kwa maana imeandikwa, juu ya mwamba nitalijenga kanisa na marango ya kuzimu hataliweza. Katika jina la Yesu, acha Yesu Kristo lijengwe kanisa lake juu ya maisha yako. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila watesi wako na waseta kwa jina la Yesu, na waondoa kwa jina la Yesu, na wafukuza kwa jina la Yesu. Waachilie na nyumba yako, waachilie na afya yako, waachilie na familia yako, waachilie na njia zako, waachilie na tumbo lako, waachilie na mgongo wako, waachilie na miguu yako, waachilie na kipanda uso, waachilie na kichwa chako, waachilie na mwili wako, waachilie na miguu yote, waachilie na magoti walioyakamata. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, uondoke kwa jina la Yesu. Toka kila manyamkera, beba mizigo yako, ondoka, beba mizigo yako, ondoka, achilia mwili huo katika jina la Yesu. Baba, naomba uwepo wako ukae juu ya mtumishi wako. Baba, naomba uwepo wako wa mbinguni, uwepo wako wa kimungu, uwepo wako wa kifalme, uwepo wako wa maajabu, uwepo wako wa uzima, uwepo wako Yesu Kristo. Maana umesema ya kwamba Baba na Mwana Roho Mtakatifu mtaweka makao ndani yake. Katika jina la Yesu, makao ya kimungu mkaweke makao ndani yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba na kushukuru na kukuamini Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Tunaukaribisha sana kwenye ibada zetu. Namba zetu ni 0786315766. Tunapatikana Mwanza hapa Nyegezi. Piga simu hiyo kwa huduma masaa 24. Utapiga simu kwa shida mbalimbali, tutakuombea. Na Mungu akubariki sana, ubarikiwe sana. Amen.